Brandon, hivi kwa nini sikubali tu kurudi masomoni? Mbona kaka yako ana nia njema sana na wewe? Shemeji, brother wewe mjui vizuri tu. Mbona namjua? Yule ni mdwanzi sana. Hivi ni bora ungeachana naye. Brandon, yaani kaka yako anakupambania wewe, alafu mwisho siku unamwona ni adui? Sijasema ni adui. Lakini kama anathamini elimu, ni bora angesoma ili apate mali zake. Sio kunifokia mimi kwa mali za familia. Hapana Brandon, usiongee hivyo. Kumbuka Matutu ni kaka yako. Hivyo unapokosea lazima akwambie. Na huo ni upendo Brandon. Shemeji, yule anataka kuniambia. Kwa nini nataka nyumba yozwe ili kila mtu afanye mali yake? Brandon, unaongea kwa hasira. Ila siku moja ipo utakuja kujuta. Tutajuta? Tutajuta wote shemeji. Mimi wewe pamoja na kaka. Sitajuta peke yangu nakwambia. Najua unaniona nayoyapitia. Ee Mungu wangu, nioneshe njia. Chini miba inanichoma, sina wa kunitetea. Wewe ndo ngome yangu, najua unanisikia. Mvumilivu la mbivu, ila kwangu maumivu yanizidia. Sisahau kuna kama unayoyatenda yatajirudia. Nikiwa nawe najiona niko salama. Hata dunia initenge, bado kwako nitang'ang'ana. Nitaomba dua, iwe siku mchana, iwe mvua jua, nitasimama. Haina haja ya kuendelea kulia Mebo. Ili hali mimi nimekubaliana na hali yote. Tutapambana pamoja. Pamoja na kukubaliana mpenzi wangu, ili najaribu kuwaza, tutaendeshaje haya maisha hali ya kuwa nawe bado hauna kazi rasmi? Pia nasikia mimba hizo zinasumbua sana na kunilea mpaka huruma. Sitaki haya mateso ya kukuta. Usijali Mebo. Mimi nipo kwa ajili yako. Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Sitakuacha hata siku moja. Na kwanza nitakupeleka kwetu. Halafu kwa kile nitakachokuwa napata, nitakuwa naleta. Natumaini tutaanza kidogo kidogo, lakini tutasimama. Na mama yangu je? Bado ana hasira sana. Naogopa sija akanitupa kabisa. Kwa sasa mama yako ana hasira sana. Hatuwezi kuzungumza naye chochote. Hivyo tumwache kwanza hasira zake zishuke. Tutamfuata siku nyingine. Pole na kwa heshima. Nadhani atatuelewa. Na vipi kama hatakubali? Basi tutajikubali wenyewe. Mimi na wewe na mtoto wetu aliyepo tumboni. Ninyi ni familia yangu sasa. Asante Jose kwa kunisimamia. Usinichoke. Na kuahidi sitakuchoka hata siku moja mpenzi wangu. Nakupenda sana. Najua unaniona
nayoyapitia. E Mungu wangu, nioneshe njia. Chini mibara nichoma, sina wa kunitetea. Wewe ndo ngome yangu, najua unanisikia. Mvumilivu la mbivu, ila kwangu maumivu yanizidia. Sisahau kuna kama unayoyatenda yatajirudia. Nikiwa nawe najiona niko salama, hata dunia initenge, bado kwako nitang'ang'ana. Mambo poa, karibu. Asante, nilikuwa namuulizia mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndo mimi. Simanishi wewe, ni Zuena. Oh, kumbe ndo mgeni wa Zuena. Zuena yupo ndani. Karibu. Asante. Najua unaniona. Samahani. Mbona utapenda? Unaweza kurudi na wako tafadhali. Nioneshe njia. Chini mibara nichoma, sina wa kunitetea. Wewe ndo ngome yangu, najua unanisikia. Mvumilivu la mbivu, ila kwangu maumivu yanizidi. Karibu sana mdogo wangu. Nilijua utapotea njiani ujue. Sawa, nilivyouliza bodaboda umenileta mpaka hapo. Kweli? Nzuri sana. Karibu sana. Nisikie kwa nyumbani. Hapa ni kwako pia. Asante. Karibu. Asante sana dadangu. Manificha nini? Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Umaina. Oh, Umaina. Karibu sana. Feel at home. Mebo, kwa sasa nadhani tumeshakwisha jiandaa. Nadhani tunaweza kuanza kuondoka. Ni sawa Joyce. Lakini swala la kwenda kuishi kwa wazazi wako mimi bado sijaafiki. Kwa nini Mebo? Na pale ni nyumbani kwetu. Na hapa hatakuwa na kitu cha tofauti. Hapana, najaribu kufikiria tu. Kama mamangu mzazi alioniweka tumboni miezi 9, unilea mpaka umri huu nimefika, ameshindwa kabisa kulipokea hili jambo. Vipi kuhusu wazazi wako? Nakuwa na hofu sana. Lakini Mebo, nadhani hali yangu ya kiuchumi kipindi hiki unaifahamu. Bado haiko sawa. Na wewe unalijua hilo. Labda tu nikwambie kitu kimoja Mebo. Sio kwamba mimi nakupeleka kule kwenda kukutelekeza. Hapana. Bali unaenda tu kukaa kwa muda. Kisha hali yangu ya kimaisha ikikaa sawa, nitakuja kukuchukua mpenzi wangu. Tutaendelea kuishi wote. Naomba nielewe. Hapana Choice. Labda twende wote ili ukawape taarifa kuhusu huu ujio wa mjukuu wao. Lakini sio wewe kunipeleka kule mimi kwenda kukaa peke yangu. Hicho kitu hakiwezekani. Basi sawa. Hata mimi naona hivyo. Twende ili nikakutambulishe rasmi. Wakufahamu na wajue kuwa wewe ni mwanamke wangu. Asante sana Choice kwa kunielewa. Pia sitamani kuwa mzuri katika macho ya watu. Wewe sio mzigo, bali wewe ni familia yangu sasa.
Najua maumivu sio kifo, ipo siku yatapita tu. Ninaamini maandiko, kama ipo tu. We dunia, we dunia, we dunia, nimeteleza wapi? Nakuuliza we dunia, pole nafsi yangu. Shemeji, nyumbani kwenu ni warembo sana. Mashallah, mmebarikiwa. Mungu fundi bwana, tunashukuru kwa kazi yake. Kweli. Hivi shemeji, hairuhusiwi kwenda kuwa kwenye familia moja? Brandon, ushaanza mambo yako. Tutagombana bure. Basi, kwani mimi nauliza tu. Wewe ni ugomvi? Sio kosa Brandon, lakini hiyo kitu hairuhusiwi kabisa. Tena ni kosa kubwa sana. Si umenielewa? Basi naelewa. Umaina, karibu. Nadhani sasa nitakuwa nimepata mtu kupigania story hapa nyumbani. Asante. Ndio fry pia. Basi mnaomba niache. Nataka nikamilishe mambo kidogo. Kwenye giza moyo wangu wapweke, nyota zingai, hata mwezi wamenyea. Ulikuwa mwanga wangu, sasa umenitoka. Baridi ya roho inanivunja vunja. Nilijaribu. Umaina, mzee tu shemeji yangu. Ana maneno mengi sana kuliko hata redio. Sawa dada. Nimekuelewa. Najua unaniona nayoyapitia. Mungu wangu, nioneshe njia. Chini miba inanichoma, sina kunitetea. Wewe ndo ngome yangu, najua unanisikia. Mvumilivu la mbivu, ila kwangu maumivu yanizidia. Sisahau kuna kama unayoyatenda yatajirudia. Nikiwa nawe najiona niko salama, hata dunia initenge.